Wezi hata ukiwa na patano yako simama hapo kando. Yeah. Wanakutapia gari, wanakuua. Wako na uniform? Hakuna. Hakuna. Hata hakuna kitu. Last week walichikwa watano. Si ulikuwa hapo wakichikwa watano. Mmoja. Jioni walikuja tena, wakarudi wakasema tutarudi, hakuna vitu, hakuna kitu tutawafanya. Leo leo huyu amebebea mtu hapa kubeba mtu mmoja. Na lisa likaa imejaa watu. Kufika pale ya Rohara, amesimamishwa kufikiria ni abiria, hii ni ndaga amendungwa hii. Kama huyu gari tu ndio anadereva dungwa leo. Hayo ndio. Aliambiwa umendungwa, pelekwa mahali unaenda.